Hello guys, karibuni sana back to my channel. It's your girl and it's yet another very special and amazing day, a beautiful one, and we give all gratitude to our God. Guys, have you ever made or had Spanish omelette for breakfast? If not, then this video is for you. Today, courtesy of our very special guest, all the way from Europe, she has decided to come and visit our kitchen and she'll be sharing with us a Spanish omelette recipe. Yes guys, it's so interesting. Kwanza kama haujalike, like hii video kabla hata we watch, because it will just be amazing. Kama huja subscribe, support this channel. Guys, she'll not only share the recipe, but she'll also be taking she'll also be taking us through the recipe, atatuonyesha how to go about it, how to prepare it, guys. Hola a todos. Me llamo Jen y os voy a enseñar cómo cocinar tortilla de patatas, que es tortilla española, y vamos a ello. Welcome, guys. Kwanza tunaweka pan kwa moto. Alafu tunaweka tu moto kidogo, sio sana. Alafu tuweke mafuta. Tusiweke mafuta nyingi, tunaweka tu mafuta kiasi. We are going to fry potatoes. So tunaweka hivyo tu mafuta kiasi. Tunangoja kuwe moto kidogo. Like some seconds. Alafu tunaongeza kitungu. Nisha kuwa moto, tunaongeza kitungu. Tunaongeza kitungu. Alafu tunafrai tu ila kufrai kawaida tu. Bila tunafrai tu sukuma, tunangojea kitungu yetu iive kidogo. The Spanish omelette, unaweza kula for breakfast, unaweza kula for lunch, supper, because it's healthy. Alafu unaipika tu anytime you want. So vile unaona kitungu yangu, kitungu unakatakata tu vile unataka. Mimi napenda kiwa hivyo round. You can use this onion or unatumia ile ya white, lakini mimi napenda hivyo. So tunangojea inaivaiva kidogo. Inaivaiva kidogo. Weka chumvi. Weka kidogo. Si mingi. Weka tu chumvi kidogo. Unaendelea tu na kukoroga. Unaendelea tu na kuiva. Unikaraga hivyo tu ndio ikuwe tamu. Lazima ikuwe tamu. Ukiunganisha kitunguu na everything itakuwa tamu. So tunatafuta ikuwe yummy. Kitunguu yetu iko karibu kuiva. Kwa hivyo iko sawa. Tunaongezea viazi. Tunaongeza viazi. Viazi vyako umekatakata vile unaona. Unafanya tu slide ndio ikuwe smooth. Unaweza katakata tu vile unataka. Alafu unaweka tu pole pole. Kitunguu kijichome na mafuta. Unaweza tu kikoroga. Unakikoroga. Hivyo unangojea mpaka viazi vinaiva. Viazi ikiiva pole pole. Na viazi vyako uchunge visikuwe na maji. Kwa maji itafanya yeyuke, mafuta yeyuke, inaweza kuchoma. Unazungojea tu viive. Unaweza kunachunga vizuri, ndio unaona. Unachunga vizuri isiungue. Ungua kwa vizuri sana. Unaona inaendelea tu vizuri, kuivaiva kidogo kidogo. Kiamka asubuhi, nimeweza pika hii.
unakula na mkate, unakula ikiwa hivyo, ndio tu unataka. Utaweka na vitu vitaiva. Unataka kula kutoka sana, usiingue, kazi yake usiingue. Ukienda huko Spain, uwaitisha. Kama umeenda kwa restaurant, unaenda pale unawaomba, utapata menu hapo. Utapata tortilla de patata. Ndiyo hii tunaitengeneza hapa. Tuwetisha tortilla de patata. Ndiyo hii. Tunge spani, omele. Kwa upande, sikubodi ututembele kule. Tunge kwa hile mkahawa, utatumba, tortilla de patata. Tunajua hivyo. Tunajua kwa jina tortilla de patata. Bila rona, jia tunajua kuhiva hiva kuhiva. Hili lazima upate imeiva kabisa. Imeiva kabisa. Kama haijaiva, itakuwa ngumu. Na ukikula, itakuwa tamu. Utakubidi utavune, utavune. Lakini ikiiva, itakuwa nzuri kabisa. Unaweza kuangalia moto wako. Moto usije ukachoma sana. Cheke moto mingi. Kwa moto mingi, kwa moto kiasi, kwa na ile haraka haraka, viazi ikianza kuungua, haitaweza kuiva vizuri. Wanukia vizuri. Wanukia vizuri sana, hata kabla ujaifanya, ujaikula. Kwa harufu inakuvutia kabisa. Don't forget to subscribe to this channel. There's so many things to learn. Ni chips tu unaongeza kitungu. Ina, alafu unaongeza mayai. Itaona tu ile itakaa. Najua utaipenda. Try from your home. Na very sure you will like it. Kupika, idea, so many things. So, what you need to go there and to subscribe. I tell a friend, to tell a friend, to tell a friend, to subscribe. But we will enjoy it. You subscribe. I've just learned how to bake. You give thumbs up. Go to that notification bell. Just click it. Just comment it to your friends. They really like it. I've been watching it just right from Spain. That's why I've decided to come and visit their kitchen. What? It's just amazing, guys. Just amazing. So here you are. Subscribe it. Don't forget to subscribe. Share with friends so that they can subscribe as we go on cooking. So what? Tortilla de patatas. Our Spanish omelette. Vile unaona inaanza kuiva kuiva. Lazima ikuwe imeiva vizuri. Lakini ukiona kabisa, usianze kukwama kwa mnono. Then it's very easy. The same vile tu unaweka chips. This tortilla de patatas. Tunaikunywa tu asubuhi na chai. Tunazitumia tu na juice. Tunaikula tu hivyo ikiwa kavu. Just for breakfast, for lunch, for supper. So, it's very easy to prepare it. So, kama tunakula first plate, inakuwa your second plate. You can do it like that. Unaipika tu peke yake na salad, inakuwa na tamu sana. You prepare your salad. And then this tortilla, na kuanga very sweet. So, vile unaona, viazi vimeiva, vimeiva kabisa, vile unaviona, unaona kama mpaka zinaanza kukatika peke yake. So, saa hii, tunajitoa tu hapa kando, so that we can prepare our eggs. Hii tortilla yetu ni kidogo, tutatumia only 5 eggs. Unaweza tumia ya 8 eggs, 10 eggs, according to the size of the omelette you want. Ukitaka kubwa, unaweka viazi mingi. Ukitaka kidogo, viazi kidogo. Kama si hii yangu, viazi kidogo. Tunatumia mayai 5 peke yake. Hiyo basi unaona imeiva, na ikiwa tunaiweka hapo kando, tunazima moto wetu, tunakuja kwa mayai. As you can see, they are only 5. Nachukua.
Umetoa tu vizuri. Make sure ngozi yake haijaanguka ndani. So you be careful. You be very, very careful. Naona. Sasa tunaikoroga koroga. Vile tu kuna koroga ya baking. Same, same way. Alafu unaweka kachumvi kidogo. Make sure hujaweka mingi because umeweka kwa viazi. Awaits are ready. Tuweke. We are going to mix them with viazi yetu. Alafu viazi usiweke na mafuta. So mafuta iache hapa. Utakuwa unazitoa tu pole pole. Unaziweka kwa mayai. Pole pole tu. Ile mafuta itabaki. Utaitumia pia kupikia omelette. Hivyo basi. Hautamwaga hiyo mafuta. Hiyo mafuta tutaitumia. You mix well. It is already mixed. As you can see. Vile unaona imemisua vizuri. Now, tunaenda kuiweka kwa moto tena. Tunakisha moto wetu. Tumezima moto ndio ni square. Moto kabisa. Tunakisha moto wetu. Alafu we make sure moto ni kidogo. Isije ikachoma ile omelette. Kama kwa inakuwa poa kidogo, wacha tumeje kidogo ndio ipate kama moto kidogo kiasi. Pani yetu imekuwa moto. So we want to introduce our mixture. Tunaweka tu vizuri na pole pole. Vizuri na pole pole. Weka tu vizuri. Yote kabisa. Alafu, uendelee tu kuikoroga. Isije ikakwama huku ndani kabisa. Na isije ikaungua. So you mix it. Itakuwa tu kitu moja tu. Itakuwa kitu moja. Sio kama mkate. Okay, ikiwa hivyo, kama ijaiva kabisa kabisa, unaendelea kuiva huko ndani ndani. Ya kuzungusha, uzungushe hivi. Chukua kabisa juu, unaona it is not dry, but we have to lazima tu change. Ip laini hii iende chini. So what? Unachukua tu sahani. Unaweka vizuri. And to be careful, juu unaweza jichoma. Tukia tu vizuri. Stu yummy. Few moments later. Okay, this is our omelette. Metukia vizuri. Iko kwa sawa. So wacha tuonje tuone. Está buenísima. Buenísima la tortilla. Guys, go and try this. And then pick it. You follow that process. Tone vile itakuwa tamu. Tamu kabisa. So guys, subscribe to this channel, turn the notification bell on, comment, share, tell a friend to subscribe to this channel, support this channel too, and adios, till next time. Hey guys, have you seen, have you learned? Manze, I was too excited. Leo niliamonikai back,
stage nipikiwe all the way from Europe. Sikuzi nimekuwa msewa power na waletea watu wa nguvu. And I can't wait to taste this Spanish omelette. Nimekuwa tu nikikula maile ya boiro, karanga, pasua, hizo zote. But today, leo, niko Europe. Nimewapandisha ndege. Wacha nikuweka jijua from. Nimewapandisha ndege. All the way to Europe. You should thank me. Comment down below. Have you ever tasted this? Go try it. It's so easy. Na kama kawaida, this kitchen, we cook using available and very affordable ingredients. Mayai iko kila mahali kwa shop. Viazi everywhere. What else? Onions, mafuta, chumvi wezi kosa kwako. So it's just affordable and available ingredients. I'm so happy. Siji ndakuwa na mtu wapi matuko tuenda Spain. Ndawa ndo wapandisha ndege mara kadhaa. Watch my coming soon video. Lazima Europe tuende pamoja. So guys, like this video. Before cha niendele kwanza yungu nionje. It is so yummy, super yummy. Miss J test kitu kai, by the way, to be honest. And next time I'll put down another recipe and I'll be so glad to share with you guys. Subscribe, kama huja subscribe, hit that bell that is kando ya subscription button. It is notification bell so that anytime I put any video, you'll be the first to get it and watch it. Support this girl, support this channel. Let's grow more and many interesting videos to come. For now, guys, it's a wrap. Till next time, it has been your girl.